Na mtazamaji, leo tumekuandalia makala mengine mafupi kuhusiana na teketeke mitaani, ambapo Wakenya na saa wakazi wa Nakuru walitakiwa kujibu maswali tano kwa mpigo. Hebu tuone vile ambavyo mambo yalivyokuwa. Utajibu maswali ya teketeke? Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Sijui. Waziri wa elimu mjini anaitwa nani? Waziri wa elimu? Sijui hao watu. Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Waziri wa elimu mjini anaitwa nani? Hapo sijui. Mnyama mwenye anakimbia kwa mbio zaidi duniani anaitwa nani? Chita. Mji wa Mumias unapatikana katika kaunti gani? Muron. Yes. Haya, Barack Obama aliingia madarakani mwaka gani? Hiyo sijui. Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Waziri wa elimu humu nchini anaitwa nani? Sijui. Amri ya tano kwenye Biblia inasemaje? Sijui. Barack Obama aliingia madarakani mwaka gani? Sijui. Mnyama anayekimbia kwa kasi sana humu duniani anaitwa nani? Chita. Na mji wa Mumias unapatikana katika kaunti gani? Kakamega. Waziri wa elimu humu nchini anaitwa nani? Sijui. Amri ya tano kwenye Biblia inasema vipi? Amri ya tano? Usiue, usiibe, usizini, na usitamani. Barack Obama alikuwa rais wa Marekani kuanzia mwaka gani? Sijui. Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Waziri wa elimu anaitwa nani? Hapo sijui. Mnyama mwenye anakimbia kwa kasi sana duniani anaitwa nani? Chita. Rais Barack Obama aliingia madarakani mwaka gani? Sijui. Amri ya tano kwenye Biblia inasemaje? Hiyo sijui. Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Waziri wa elimu nchini anaitwa nani? Amina Mohamed. Mnyama mwenye anakimbia kwa mbio zaidi duniani anaitwa nani? Chui. County, mji wa Mumias unapatikana katika kaunti gani? Kisumu. Barack Obama aliingia madarakani mwaka gani? Sijui. Asante sana. Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Waziri wa elimu humu nchini anaitwa nani? Simjui. Mnyama mwenye anakimbia kwa mbio zaidi duniani anaitwa nani? Anaitwa Duma. Mji wa Mumias unapatikana katika kaunti gani? Kaunti ya Kakamega. Rais Barack Obama aliingia madarakani mwaka gani? Sijui hapo. Amri ya tano kwenye Biblia inasemaje? Hapo sijui bado. Sijui. Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Waziri wa elimu humu nchini anaitwa nani? Amina Mohamed. Rais Barack Obama aliingia madarakani mwaka gani? 2014. Mji wa Mumias unapatikana katika kaunti gani? Western, no? Kakamega County. No, Wasingishu. No, I want to think Kakamega County, I'm sure. Utajibu maswali ya teketeke? Maswali ya teketeke yanaanza sasa hivi. Sijui. Naam, ndio teketeke mitaani, mtazamaji. Sijui kati ya maswali hayo matano wewe ungeweza kujibu mangapi?